Maganda ya chungwa mara nyingi ni kitu ambacho huwa kinatupwa tu kwa maana kwamba hakina thamani yoyote, lakini ukirudi huku kwenye ufugaji wa kuku, maganda ya chungwa yamekuwa na umuhimu mkubwa sana kwa wafugaji wa kuku. Kama ambavyo utaweza kuona kwenye hii video, nitakueleza namna ambavyo haya maganda yana umuhimu kwa mfugaji, lakini pia nitakueleza namna ambavyo unaweza ukaandaa haya maganda ya chungwa kwa ajili ya kuwalisha kuku wako. Nadhani maeneo ya mjini yapo, na nitakueleza namna ambavyo yametusaidia sisi hapa shambani kwetu kuweza kupata mayai kwa wingi kwa kuku wetu. Tumefanyeje kupitia haya maganda mpaka tukapata mayai kwa wingi kwenye hawa kuku ambao unawaona hapo. Lakini pia mwanzo kabisa nipende kuwakaribisha KingoFarm. Kama unataka kuwa mwanafamilia wa KingoFarm, tukuunge kwenye kundi la KingoFarm ambalo tunatoa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na ufugaji. Ni shilingi 1500 kuungwa kwenye kundi letu la WhatsApp. Utakaa kwenye kundi letu la WhatsApp kwa muda wa miezi miwili. Humo utapata mafunzo na mbinu mbalimbali za ufugaji wa kuku kutoka hapa shambani kwetu sisi KingoFarm. Kwa hiyo tutafute kwenye hiyo namba ambayo unaiona hapo inaishia 39 kupitia WhatsApp, au tupigie ili tuweze kukuunga kwenye hili kundi. Sambamba na hivyo, unaweza ukapata vitabu vyetu ambavyo vinatoa mafunzo mbalimbali ya ufugaji, lakini pia hivi vitabu vinasaidia sana kuweza kupunguza bajeti bandani kwako kama umekuwa ukitumia bajeti kubwa. Kwa mfano, wafugaji wengi tunatumia vyakula vya dukani. Kama ambavyo tunajua vyakula vya dukani sasa hivi vimepanda sana gharama, kiasi kwamba kama usipokaa makini, kwa mfano tu mzuri, wafugaji wa broiler mara nyingi sana wao wanapata hasara kutokana na kukosea namna bora ya kuwafuga na kuwalisha chakula broiler. Sasa tunacho kitabu maalum kwa ajili ya wafugaji wa broiler ambacho kitakusaidia wewe kuweza kutumia bajeti ndogo na kuweza kuwavuna kuku wako kwa muda husika. Lazima tu utapata faida. Hichi kitabu kinaitwa Ufugaji wa Broiler, lakini pia tuna kitabu cha Safari ya Ufugaji. Hiki ni muhimu sana kwa wale wanaofuga kuku chotala, lakini pia na kuku wa kienyeji. Hichi kitabu tumekifanyia majaribio mengi sana hapa shambani kwetu. Kwa hiyo vitu ambavyo tumeviandika ni halisia kutoka kwenye shamba letu hapa. Namna ambavyo unaweza kuwapa chanjo kuku wako, lakini namna bora ambayo unaweza ukachanganya chakula. Hapa ndipo utakapokuta unapunguza bajeti kwa kuku wako. Kama ulikuwa unatumia bajeti kubwa, basi ukiwa na hichi kitabu utatumia bajeti ndogo, kwa sababu chakula utachanganya mwenyewe. Alafu pia kitakuwa kina ubora. Kuna ile wafugaji wanachanganya chakula lakini kinakuwa kinakosa ubora. Unakuta kuku wanadonoana, unakuta kuku hawanenepi, wanaanza kupungua, kuku wanahara sana. Basi ujue chakula chako unachowapatia kuku wako hakina ubora mzuri. Kwa hiyo jipatie hiki kitabu. Na kitabu kingine ambacho tunacho ni cha tiba za asili. Hichi kitabu kinawafaa wafugaji wote, kuku wote. Unaweza ukawatibia kwa kutumia tu tiba za asili. Hapa kwenye channel yetu tumekuwa tukielekeza sana kuhusiana na tiba za asili. Mle tumeandika kwa undani zaidi na tumeandika tiba nyingi sana za asili. Kwa hiyo ukipata hicho kitabu kitakufaa sana. Kila kitabu kimoja tunauza shilingi 10,000. Kitabu kimoja 10,000, tunakutumia PDF kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo tutafute kwenye hiyo namba ili tuweze kuwasiliana namna ambayo tunaweza tukakupatia kitabu na namna ambayo utalipia hicho kitabu. Tukirudi huku kwenye somo letu, kwanza kabisa nianze kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukaandaa huu unga ambao unaona hapa. Huu unga ni unga wa maganda ya chungwa. Na ni rahisi tu kuandaa mpaka unafikia hapa. Sasa hapa utahitaji maganda, yale maganda ya chungwa. Unaweza ukayapata pengine yameshakauka, au unaweza ukayapata kabla hajakauka. Kikubwa hapa inatakiwa uyakaushe, lakini uyaoshe yawe na masafi kama umeyapata mazingira ambayo sio masafi. Kwa hiyo yaanike vizuri kabisa, na hapa haichagui jua lolote lile. Yaanike kwa kutumia jua kali ili yawahi kukauka. Kwa hiyo yatakauka vizuri kabisa kiasi kwamba hata ukiyashika mkononi hivi unakuta yanavunjika vunjika, kama wale ambao huwa wanaanika mihogo nadhani. Ukishayaanika haya, sasa utakuja utayasaga. Haya unaweza ukayapeleka mashineni kabisa. Hizi mashine ambazo tunatumia kusaga unga, unaweza ukayapeleka kule, ukaenda labda
Kwa hiyo wale watakusaidia kusaga ili uweze kupata unga safi kabisa. Kwa mfano sisi hapa huwa tunapeleka mashineni, wanatusagia vizuri kabisa. Mashine nyingi utakuta labda wanakuomba uende na mahindi kwa ajili ya kuoshea kile kitu ambacho unakuwa umewapelekea pale wakusagie. Sasa ukikwisha kufanya hivyo utakuwa umeshapata huu unga, na matumizi yake ni rahisi tu, maana yake utakuwa unaongeza kwenye chakula. Huu unga unaongezwa kwenye chakula na unaweza ukachanganyia moja kwa moja kwenye chakula. Sasa kwa mfano una chakula kilo 50, tuchukulie una chakula kilo 50. Huu unga unaweza ukachanganya kilo 5. Yani ukachukua unga kilo 5 zikawa kilo 55. Kama una chakula kilo, maana kama una chakula kilo 100, unaweza ukachukua kilo 10 ndio ukachanganyia hapa ikawa kilo 110, ukapata hivyo. Na hii bwana haiendi kuathiri kanuni yako kabisa. Kitu kizuri ambacho nimekipenda, hiki kitu hakiendi kuathiri chakula chako kabisa. Yani kwamba unajua, kwa mfano sisi KingoFarm tunayo formula yetu kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji. Mle ukiadi kuna baadhi ya vitu unaweza ukaharibu ile kanuni, ukajikuta kwamba umezidisha protini au umezidisha vitamini, lakini uzuri wa haya maganda yenyewe hayaathiri kabisa. Kwa mfano tunayo kanuni ya ukuaji ya kuku wanaokua. Sasa kuku wanaokua, jumla ya kilo ukichanganya vile vitu vyote unapata kilo 174, kitu kama hicho sijakosea. Kwa hiyo huu unga wewe utaupima kilo 17.4 ndio utakwenda kuongeza pale. Kwa hiyo tukirudi kwenye faida, faida ya kwanza kabisa itakusaidia kiuchumi, manake utaweza kuongeza kiasi cha chakula ambacho unacho, na ukizingatia kwamba haya maganda huwa yanapatikana bure kabisa. Kwa hiyo ni faida mojawapo. Lakini pia hicho chakula, kwa mfano kwa wale ambao wanalisha lea mashia dukani, kilo 50, kile kiloba kimoja kinakuwaga ni kilo 50. Kwa hiyo unaweza ukachukua zile kilo 50 ukaongeza kilo 5 ukapata kilo 55. Kwa hiyo unaweza ukaona kama hivyo, na hii itakwenda kuchochea vizuri kabisa utagaji wa kuku. Kuku wako watakuwa wanataga, kwanza watakuwa wanataga mayai makubwa kiasi, na pili watakuwa wanataga mayai ambayo yana ubora. Kwa mfano kuna mayai ambayo hayana ubora, utakuta mayai kuku anataga mayai yanakuwa na vidoti vingi. Sasa mayai yakiwa na vidoti vingi, ile ni ishara ya kwamba kuku wako ana upungufu wa damu. Kwa hiyo kama kuku wako ukimpa haya, damu itakwenda kuongezeka kiasi. Japo kitu ambacho kinaongeza damu vizuri kabisa ni beetroot. Nadhani nimesha zungumzia mara nyingi hapa kwenye hii channel yetu kuhusiana na matumizi ya beetroot. Lakini pia yai halitatoka na lile gamba laini. Kuna mayai ambayo yanatokaga na ganda laini, kwa hiyo hayatatoka na lile ganda laini. Kama nilivyokuambia, na maintain size ya yai, haliwi kubwa sana wala haliwi dogo sana. Kama unavyojua mayai makubwa huaga yanakuwaga na madhara kwa kuku watagaji. Kwa mfano ukimpatia kuku tangawizi ni booster nzuri sana kwa ajili ya kuku kutaga, lakini kinachokwenda kutokea pale, kuku wanataga yai kubwa sana. Kama kuku wako alikuwa anataga mayai madogo afu kawapa tangawizi, ndio ile utakuta anapasuka eneo la nyuma. Kwa hiyo anakuwa ameshapata maumivu pale na ni ngumu kuweza kumtibia huyo kuku. Kwa hiyo kikubwa utakuta labda mtu unamchinja. Kwa hiyo ili sasa umaintain, maana ukimpa tangawizi basi umpe na huu chakula ambacho kina huu unga, itaenda kumaintain lile yai vizuri kabisa. Kitu kingine, huu unga unasaidia, tunasema kwa Kiingereza tunasema kwamba feed conversion ratio, yani ubadilishwaji, uchukuaji wa virutubisho kutoka kwenye chakula. Kwa mfano kuku anaweza akala chakula ambacho kina protini kiasi fulani, kina vitamini kiasi fulani, lakini kile chakula hakibadilishwi kwa kile kiasi ambacho kinahitajika kwenda kwenye mwili wa kuku. Kwa hiyo kama utampa huu mchanganyo, huu unga, basi itakwenda kubadilisha kiurahisi kabisa. Na jambo jingine,
muhimu hapa sasa, kama kuku atapata virutubisho ambavyo vinastahili ambavyo vinatoka kwenye kile chakula, basi itamsaidia kuweza kukua kwa haraka, yani kukua kwa haraka, kuweza kutaga vizuri. Utapata yale matokeo ambayo umewekeza kwenye chakula. Manake kuna ile kwamba unawekeza labda protini kiasi fulani, vitamini kiasi fulani, lakini hazibadilishwi kuwa virutubisho kama vile ambavyo wewe umewekeza, na unaweza ukapata matokeo ambayo sio mazuri. Kwaherini, na leo ninaishia hapa.